Kama unajua uko na mikono na ndio yako haujaomba mikono, you came with your own hands kindly. I would like us to sing that song very well, especially dance to the moves, eh? Hapa tu. Asante nimeona nipitie melon kabla ziishe. How are you? Praise God. Ongeeni kama developers. Congratulations for this step. God bless you. Hata sisi tulianza tunajua mahali mnafinyiwa. Familia ya Muraya, kwa hivyo tunawatakia. Tunatakiana kila laheri. And I want to speak to anybody that is out there that is probably thinking of developing. Angalia kitu Mungu anataka kufanya hapa. Cheki sasa. Yeah, cheki tata. Baba nani amekuja? Cheki sasa. Baba nani amekuja? Hallelujah. Wapi makofi ya wa Jesus? Karibuni sana. Ni wazazi punde kwa hivyo. Naomba wapewe chakula. Wapi makofi ya the Murayas. Wapeni makofi ya kilo tafadhali. Thank you so much. Mumeona ile kazi nimejitolea hapa ni sababu najua nimepata mali tafsiri poa. Hallelujah. Hallelujah. Karibu. Mama ongea ama utaongea? Unataka